Hata saisi watu wanalia hapa ni watu wa mama mboga. Hawakujua mama mboga ni msalia. Hawakujua mama mboga ni Wetangula. Hawakujua mama mboga alikuwa kina Mutua, kina Kitero. Judiciary amecapture judiciary yote. Sasa tunategemea Raila na watu sisi kawaida sasa tuambie kwamba haya ni mabaya unafanya. Kwa sababu bunge hakuna. Kwanza mbunge wangu wa hapa. Hata afadhali tungepea Kamau. Kwa majina naitwa Matoke Maina, mkaaji wa hapa na kule mjini. Na sasa hivi tunapoendelea kuzungumza katika taifa la Kenya, mazungumzo kuna mambo mawili nyeti hasa katika taifa letu, utawala, uongozi ambao Rais William Ruto alipotulai kabisa kusema kwamba atabadilisha maisha wa Kenya. Mama mboga atafaidika. Mtu wa bodaboda atafaidika. Na alipotuambia kwamba alisaidia rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta kuingia uongozini na akasaidia aliondoka waziri mkuu Raila Amolo Odinga, sasa ikabidi wakati huu sasa 2022 ilikuwa asaidia mtu kama sisi. Lakini ukiangalia tangu alipochukua ushukani, alipoapishwa, yale aliyozungumza ilikuwa kama kuchota maji na gunia. Nikiangalia katika uteuzi wake, hakuna hata mtu mdogo, mama mboga, boda boda, aliweza kuteua katika, hata katika baraza la mawaziri. Ndio tukaona ofisi inakiretiwa na mke wa waziri mkuu, katibu mkuu Musalia Mudavadi. Tumeangalia wale wote alipea kazi mabwenyenye wa taifa hili, mtu mdogo hayuko pale. Kumaanisha alitulagai alipokuwa akifanya campaign kwamba ataangalia masuala nyeti ya watu wadogo. Angalia masiasa ambayo kikatiba amevunja katiba. Uwezema kwamba katiba iruhusu CSS na yeye anachukua hatua na anaweka 50 na analia kwamba anakata budget ya national budget na 300 billion na isaidii mtu. Angalia mortgage ya wale wa CS. They spend over 200 million in a month. Ile ofisi ya CS mmoja na wafanyakazi wake. Alafu asema kwamba anajali mtu mdogo. Asa kitu kama ya jana, ya juzi. Unanyima wa Kenya kazi kufanya biashara kutoka nje kuleta mafuta, unachukua serikali na upunguzi mafuta. Tungeona ungekatisha hivyo tuone mafuta imefika 140 ama mafuta ya petroli imefika 130, kwa sababu serikali kwa serikali inaleta mafuta, inaagiza mafuta. Lakini sasa hivi tunaona kwamba rais umeenda kichini chini, umenyima watu makampuni kuleta mafuta ambayo ilikuwa nayo wanaajiri watu kazi. Leo umesema wale umepea kazi ni serikali itaagiza mafuta, na wakatuambia kwamba basi bado tuna umbali wa kurudisha mafuta chini. Kwa hivyo tunasema kwamba si bado tunamwangalia kwa umbali. Waje kusema wanasema wanatuangalia kwa 18. Sisi tunaangalia karibu chini ya 18. So tunasema kwamba rais ametusahau. Yeye ameanza kampeni ya 2027. Ndio unaona wale wabunge ama wale wanasiasa walianguka 2022 kwa maeneo kwamba walikuwa upinzani kwake, amewateua ili kwamba wamuangazie kwamba anataka uongozi 2027. Na ninamwambia kwamba akiendelea hivi atakuwa one term president. Hata wale saa hii asimie kitia maandamano, wale wataamuka ni wale wa hasola kwenye tulikuwa nalia town hii tusema Ruto Ruto na Gachagua. Waachana Uhuru Kenyatta, kila watu wakifail wanasema ati kwani hili chini tu ni chini ilibadilisha, kwa sababu deputy president ambaye by then ni rais wa taifa hili alikuwa deputy president na serikali alikuwa pamoja. Hakuna siku alisema ati kuna shida kwa serikali. Ligati alikuwa mbunge. Hakuna kitu aleta mswada katika bunge kusema serikali inaharibu rasilimali ya wananchi. Sasa ushuru juzi, watu wa Kerio, watu wakuu wa KRA wamesema kwamba wanarogota ushuru vizuri zaidi wakati huu. Sasa wanarogota hali ya juu. Hii pesa ni mkono wa nani? Mpaka tunawashuhudia ati kwamba wafanyakazi leo mababa zetu, madada zetu hawapati mshahara. Nini inaendelea katika taifa la Kenya? Saa hii njaa ijui kabila. Sasa tunataka tutibu njaa. Hata utulete mbolea na si ati free. Ujaleta mahindi watu wakule. Uwezi jamshia watoto mchere wa mbolea. So tunasema kwamba
sisi tumeanza kuangalia, rais aliingia kwa njia anaelewa kwa nini, lakini baada ya kuingia hata saa hizi watu wanalia hapa ni watu wa mama mboga. Hawakujua mama mboga ni msalia. Hawakujua mama mboga ni Wetangula. Hawakujua mama mboga alikuwa kina Mtua, kina Kitero. Sisi ndio tunasema kwamba Wakenya wame... sasa hii wakati uchaguzi anafikia anaandaa itakuwa maachafu ya Wakenya. So tunasema kwamba tuko tayari kufuata sheria na yeye pia kama rais afuate sheria. Alisema kwamba Azimio wakati by then tukitaka BBI alipinga akasema kwamba watu watatu ama watano wataka kujiundia mamlaka. Na hii angalia msali kuna kitu gani kikatiba hakuna. Bibi yake ametengenezwa ofisi hakuna. Ameongeza wengi kushinda ila alikuwa na wao wakati wa uhuru. Sasa alituambia aje. Ataanza kutengeneza uchumi wa nchi. Yuko uchumi naundwa. Wakati tunao mahospitali hapa hatuna madawa. Uliko chukua hii pesa unaandika masies irekebisha mahospitali. Irekebisha kuleta uchumi chini. Alitoa subsidy ya kusaidia pengine hata gharama ya maisha irudi chini akasema hapana. Anapeleka hizo pesa wapi? So sisi tunaambia rais wetu, rais wa Kenya ambaye aliapishwa na sasa ndiye ameshikilia katika uongozi wa taifa la Kenya, ahakikishe kwamba Kenya hii kila Mkenya amefurahia. Uchumi ukiwa sawa, atujali kabila gani inaongoza Kenya. As long as life, maisha, uchumi wa nchi yuko sawa. Tukienda kwa duka, bei ni moja. Ule wa asura, akienda duka supermarket, bei ni moja sukari. So, akiporesha uchumi wa nchi, hatuta jali nani anangosa nchi. So, tunasupport Raila Amolo, timu yake na Martha Karua, waendelea kupigania Kenya kwa sababu amenunua wabunge katika National Assembly, judiciary, amecapture judiciary yote. Sasa, tunategemea Raila na watu sisi kawaida sasa, tuambie kwamba haya ni mabaya unafanya. Kwa sababu bunge hakuna. Kwanza mbunge wangu hapa anakula bila kuniambia. Wanarama, I'm watching you. You know very well. I'm your supporter. Tumekufanyia campaign yote lakini unahama bila kutujulisha. Bado umenulia sherifu 50 peke yake gharama 150. Hata fatali Salasia. Salasia ako strong na nyumba ya matope. Na wewe tumekupea utajiri hapa alafu unatuama kesho. Unaacha kupigania haki zetu bila gharama. Ni kweli. So amuoni msarama, hata afadhali tungepea Kamau. Kamau jitayarishe. Next time, utakuwa mjumbe wa tauni. Arama endako kenda one way. Kuliko ukuje hapa chini na kuu town way. Tukae chini, tuone maisha gani tunapitia. Wewe nasikia huko pale State House, unafikiriwa ndani. Na ukifikiriwa ndani ni kitu umepewa. Tunakuangalia bwana Arama na timu yako. So sisi tunasimama na Azimio na kina mama, na wale ambao pamoja. Kwa sababu saa hizi upinzani hakuna, bunge hakuna. Wabunge wetu wamenuliwa yote. Yote hakuna bunge. Wametekwa nyara. Mahakama imetekwa nyara. Sasa tumebaki na nani? Raila wakae na Martha Karua, Kalonzo Musyoka muokoe taifa la Kenya. Mungu awabariki, asante. Asante sana.